na watu wetu wa Taita Taveta County, madirector wa Anti-Fgm board ambayo wako hapa na sisi. Good afternoon, habari ya afternoon. Hamjambo. Mimi kwa majina mumesikia ni Bernadette Loloju, lakini mimi kuzaliwa nimezaliwa hapa tu Rombo. Nani wanajua Rombo hapa tu, ukipita hapa uende Njukini. Mimi msichana wa mzee alikuwa anaitwa Mepukori, senior chief. Alikuwa senior chief Rombo, Odomongi location. Kwa hivyo mimi ni msichana wa Mepukori, lakini sasa jina Loloju ni dunia yenye na mimi nilienda huko Samburu. Sasa ikabidi nichukue jina ya kule niliolewa. Kwa hivyo ndio maana naitwa Loloju. Lakini mimi kuzaliwa, nimezaliwa Resian. Na jina yangu ya nyumbani sitaki kusema hapa. Anti yangu wako hapa, anko yangu wako hapa. Anti yangu asimame, au ni mama zangu. Muaone wale wa mama wamenizaa na kunilea, au ndio maanti zangu. Anko yangu wako hapa, ndugu ya baba. Ndugu ya baba mdogo ndio huyo. Mnaona mimi nimezaliwa msichana Masai kabisa. Mnaona anti zangu wamerarua masikio, wamevaa shanga zote. Lakini mimi mnaona sijararuliwa. Kwa hivyo nilipewa nafasi na baba yangu marehemu. Nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu baba alipenda masomo sana. Na baba alihakikisha tumesoma. Na ndio maana leo nimesimama hapa. Nakumbuka wakati nilikuwa naenda form 1 kidato cha kwanza. Baba aliuza ng'ombe ili atupeleke shule. Na Wamasai wakasema, kwa nini unauza ng'ombe upeleke wasichana shule? Si utupatie wasichana tukupe ng'ombe. Sasa unauza dume hizi smart upeleke wasichana shule? Hao wasichana wataenda kuwa malaya Nairobi. Heri utupatie tuwaoe, wakue mabibi, wakue na heshima, wazae. Alafu utapata ng'ombe wengi. Naye baba akasema, heri basi hiyo malaya huko intercontinental, at least ndapata pesa mingi kuliko hii hapa Manyata. Wacha wasome waende wakue Kenya watakuwa. Kwa hivyo baba aliuza ng'ombe, na nashukuru Mungu kwa sababu nyanya yangu ambaye ndio amezaa hawa wamesimama hapa aliweza kupeana ng'ombe moja iuzwe, ndio na mimi ni iongezewe ile ng'ombe baba alikuwa anauza niende shule. Na leo nikiwa nimesimama hapa, ninasimama nikiwa msichana Masai ambaye ninasema it is possible, inawezekana msichana Masai atoke pale mashinani asome na aweze kuwa mkurugenzi mkuu katika serikali. Na ndio maana nimesimama hapa leo kama msichana Masai alisoma na akaweza kufanywa mkurugenzi mkuu katika shirika la Anti-Fgm board ambayo ni shirika la serikali. Kama sikusoma, mnaona kama hawa board directors wao ndio wako kwa panel ya interview, mliuliza kama nimekeketwa ndio mnipe kazi. Hiyo ndio ilikuwa one of the advertisement, ilikuwa kwa list, you must have undergone Fgm nini ndio tukupe kazi. Mimi nilishindana na watu wa Kenya mzima nipate hii kazi, iliwekwa kwa gazeti. Na tuliapply tukiwa wengi, na ilisemekana usiapply kama hauna masters kwa gender studies. Na usiapply kama hauna first degree. Unajua uwezi kuwa na masters kama hauna first degree. Kwa hivyo lazima ukue na degree ya kwanza, alafu ukue na masters. Na hii masters lazima ukue umesomea mambo ya kijinsia, ambayo ni gender. Na lazima ikue ni kitu inahusu community. Nataka kushukuru mandugu zangu wa Tanzania. Nilifanyia research yangu ya masters kule Arusha. Nilifanya degree yangu kwa University ya US, United States, lakini tulikuja Tanzania kufanya research. Na research yangu yenye niliandika ya thesis ya masters ilikuwa kuhusu ukeketaji wa watoto wadogo ambayo tunaita early childhood genital cutting, ambayo niliona ya kwamba watoto wadogo wanatairi katika hii belt yetu ya Wataita, Wamasai na Watanzania kutoka Arusha na kutoka Kisongo. Na walisema wamama wanajifanya mtoto amepata infection. Hii infection inaitwa lawalawa. Walikuwa wanaita hii infection lawalawa.
wamama wanasema uongo eti mtoto amepata infection. Amepata infection kidogo pale kwa private part. Sasa anataka yule mama, yule ngariba, aende akate hiyo mali, atoe ile infection iko kwa yule mtoto. Na hakuna infection. Wamama ndio wanataka tu kutumia njia ingine kujifanya mtoto ni mgonjwa ili aweze kukatwa pale private parts. Na hiyo kazi inafanywa na wamama mangariba, na hao mangariba ndio wamama wa kukata watoto. Lakini nataka kusema ya kwamba katika hii hali ya cross border, tunaita cross border kwa kizungu, yani tunatoka Kenya tunaenda Tanzania, ama watoto wanatoka Tanzania wanaletwe Kenya, tumerealize ya kwamba kuna issue ya kutumia madaktari kukeketa watoto. Sasa hii tumetoka kwa mangariba tumerudi kwa madaktari. Madaktari wanatumika ambayo ni retired nurses. Wamama ambayo wameretire kwa ile kazi ya udaktari, wale manas ama wale wanasaidia pale hospitali. Juu wote tunawaita nurse. Mtu hajui hata darasa ya nursing, lakini amejifanya yeye ni nurse. Sasa tunamuita. Hata wamama wa Rombo wanajua. Mnajua aunti yangu akiwa hapa, mimi nataka kupasua mbarika. Walilete mama mzee aje atukate. Yes. Mimi nilipelekwa kabla sijaenda form 1. Ilikuwa yani ni kama lazima uende form 1 kama umekatwa. So ilikuwa ni kama ni rule, ni sheria. Kabla ujaenda form 1 lazima upelekwe. Wakaenda kulete nurse kwa sababu sasa kwetu walikuwa naona wao wameendelea sana, sasa watalete nurse aje na madawa, aje na shindano, aje atudunge eti tusisikie uchungu. Lakini hiyo bado ni ukeketaji. Whether mtoto amekeketwa kwa hospitali ama amekeketwa kwa manyata, hiyo bado sisi tunasema ni ukeketaji. Na tukiwa serikali ya Kenya na Tanzania, ukeketaji ni against the law. Yani tuko na sheria ya kusema ukikeketa mtoto tutakufunga 2 ama tukupige fine ya shilingi 1,200. Tanzania nae wako na sheria yao. Na sheria yetu ya Kenya sisi tumeishikilia kabisa. Na Kenya peke yake ndio iko na Anti-Fgm board, iko na body ambayo kazi yake ni kumaliza ukeketaji. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa leo kwa sababu ministers wetu wa Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia na Somalia wamesign mkataba kusema kwamba lazima tumalize cross border FGM. Watoto waache kutolewa from one border to another. Na tena lazima nyinyi wazee mtusaidie kwa sababu nyinyi ndio wenye sheria pale nyumbani. Nyinyi ndio gatekeepers of culture. So lazima nyinyi wazee mtusaidie. Ndio maana tumewaita. Kwa sababu hata tukisema sheria, DCIO akitusaidia hapa, OCPD akitusaidia hapa, bila nyinyi wazee hatuwezi songa. Lakini tunajua tena wamama ndio perpetrators. Wamama ndio wanaenda kutahiri watoto. Wakati nikifanya research yangu na kwa hii kazi nimefanya kwa miaka mingi, wazee wamesema wamama ndio perpetrators. Wazee wanasema ongea na wamama. But at the same time ninauliza wazee, nani anapeana sheria pale nyumbani? Ukisema sitaki kuona mtoto wangu amekeketwa, nani atamkeketa? Nani atamkeketa? Juu wamama wanafuata sheria ya wazee. Nyinyi wazee msipochukua jukumu lenyu seriously, basi mtakuwa mumeacha jukumu lenyu. Sisi tukiwa wamama tunawaheshimu wazee na tunaheshimu sheria ya wazee. Wazee wakisema hakuna mtoto kukeketwa kwa hii boma, imeisha hivyo. Wazee wakisema watoto wote hii boma waende shule, wanaenda. Mumesikia bwana DCC amesema aje? Watoto, watu ambao wanachunga ng'ombe ni watoto. Unapea mtoto wako achunge ng'ombe. Na sahi dunia imekuwa technology. Technology sahi, kila kitu tunafanya kwa teknolojia. Mtoto umemfanya achunge ng'ombe. Miaka 10 ijayo atakuwa mgeni wa nani? Huyo mtoto atakuwa mgeni wa nani? Eh? Sisi wa Masai tunajivunia sana kwamba mwanaume akitahiriwa amekuwa mwanaume. Mzee mwingine siku nyingine naro kakauliza, wewe ni mwanaume sana. Wewe ni mwanaume na uko kwa gate ya mwanaume mwingine ukimchunga usiku yake akiwa amelala na bibi yake. Wanaume yako imefika wapi sasa umejiambia uko mwanaume? Wewe ni watchman na mwingine ako kwake analala na mke wake wako sawa. Wana earn mshahara. Wanaamka asubuhi kwenda kazi. Kwa hivyo hatuwezi endelea tukiwa wa Masai tuitwe sisi ni watchman. Hapana. Hatuwezi endelea kuwa watchman. Hatuwezi endelea eti kuzunguka sisi ndio tunauza sandals kwa street ama tunauza madawa. No.
Hata hiyo dawa yetu sisi tukiwa wa Masai, tunaweza tengeneza hiyo dawa internationally, ikuwe tunauza kwa bei ya juu na tukuwe tumeiongezea faida. Kuliko tukuwe tunaizungusha, tukuwe tunakuja kutafutwa tu supply hiyo dawa kwa hali ya juu. Taita, tunajua wamama wa Taita wanatairi watoto wakiwa wadogo. Tunasikia watoto wadogo 6 months, 2 months wamechunwa, wametairiwa. Msichana anakuwa mkubwa, anaenda university, akifika huko ana realize kumbe alitairiwa na hajaijua alitairiwa. So tafadhali leo tukifanya siku ya msichana, tuhakikishe wasichana wetu tumewapea kipaumbele. Sai anti yangu akiwa amekaa hapa, ananiambia saa nyingine anataka ningekuwa mimi ndio mwanaume nirudi upande hii. Kwa sababu anaona hasara nimeenda kwa wale wengine. Etu anasema sasa ulienda huko, umeenda na kila kitu huko. Sasa hii mshahara inakuliwa na wasamburu. Lakini nimewambia, nyinyi mnakula na wasamburu wanakula. Kila mtu anakula nusu nusu. Juu msichana akisomeshwa, analisha kwao na analisha kwenye ameolewa.